Nimeingia studio na kwaya nyingi sana, na nime Mungu tu alinisaidia. Na kulikuwa na wakati nilikuwa nataka kutoka nifanye kama uimbaji binafsi mwaka wa 2007. Nakumbuka nilienda mpaka studio, nilipata hela, nikaenda studio, nikatengeneza nyimbo, album kabisa, nyimbo 10. Lakini zilipomaliza kuwa audio, kanisa langu likasema huwezi kuwa mwimbaji binafsi, wewe ni kiburi. Hicho ni kiburi, hicho ni kiburi. Ukifanya mambo ya uimbaji binafsi hapa unaleta kiburi. So ilibidi ninyenyekee, zile nyimbo nikazipatia kwaya na nimerecord the whole album. Kwa hiyo nikarudi tena kwenye kwaya. Mwaka 2007 nikarudi tena kwenye kwaya, nikakaa. Lakini nasikia kwamba kuna mahali nataka kufika. Ashukuriwe Mungu, nilivyomaliza chuo, nilivyomaliza chuo mwaka 2011, nimemaliza chuo kikuu, nikapata kazi. Nilipopata kazi nilikuwa na kazi na UN. Hapo nimeanza kupata kashilingi. So ilibidi sasa niweze sasa kujisponsor, kwa sababu sitegemei tena kuomba nisaidie niende studio, nisaidie, hapana. Ikabidi sasa ile kitu ambacho kilikuwa ndani yangu kikainuka. Na bado uko kwa kwaya pale? Bado niko kwenye kwaya tu. So nikaomba idhini ya mchungaji, mchungaji akanirelease, akasema fanya kama unaona utaweza. Lakini sidhani kama utaweza. So wimbo wako wa kwanza ulio rekodi ni upi? Wimbo wangu wa kwanza nilio rekodi sasa kama mwimbaji binafsi hapo ni mwaka wa 2016 mishoni. Mwezi wa 10 2016. Unasema 2016. Siku hizi najaribu Kiingereza. Nakwambia. 2016 ndo nika rekodi. Na wimbo ambao nilirekodi, nilirekodi album kwa siku moja. Yaani niliingia studio nikapiga nyimbo nalo. Uliingia kwa hasira. Yaani niliingia hasira takatifu. Tena takatifu. Yaani nilikuwa na nyimbo zimejaa, nikasikia niingie studio. Usiachilie. Nikaziachilia nyimbo na nilikuwa na kahela. So nililipa zote nyimbo 8 kwa pamoja. Na wimbo wa kwanza nilimbo naitwa pigania haki yako, pigania haki yako. Ndugu yangu pigania haki yako. Simwachie ibilisi achukue iliyo haki yako. Ng'ang'ania kwa maombi. Na wewe uling'ang'ania ile haki kwa kuwekwa chini kwa kama nificho. Unajua kuna vile umetueleza. Huo ndio wimbo niliingia nao. Nikaingia na nyimbo zingine, zilikuwa nyimbo 8. Na imagine nilifanya hiyo audio na wiki inayofuata nikaanza video. Powerful. Kwa nikarekodi audio, nitarekodi na video. Zote nyimbo 10, nyimbo 8. Na ashukuriwe Mungu, na hicho ndo kilinipa nguvu, kwa sababu nafikiri ningekwama, ningejua sijabali, Mungu hajakubali. Lakini nashukuru Mungu nilipotoa hizo nyimbo, watu walizipokea. Amen. Walipokea kwa nguvu kubwa na walizipenda na zilikuwa na nguvu na ndo zilinisogeza. Amen. Amen. Na kutoka kipindi hicho kwa sasa uko na album kama ngapi? Kwa sasa niko na album toka kipindi hicho niko na album 4. Wow. Lakini ambazo zinasimama saa hizi ambazo natembea nazo ni album 2. Praise God. Amen. Watazamaji wetu, tunaamini ya kwamba unaendelea kujiunga nasi na mahali ulipo, hakikisha you are sharing with a friend, tag a friend. Amen. And tell them Sister Amani is in our studios. Keep Amen. On joining wherever you are. Wewe tanja mtu hapa mwenye unataka aingie ndani. Oi jamani. Yes, Sister Frida. Yani dear Sister Frida, usikose ku watch na ku share. My husband Abel. Please watch and share. You share. You share my people in Tanzania, Dar es Salaam. Share. My people in Burundi, Bujumbura. Share. My people in Congo. Share. My people in Kenya, all share. Over the Kenya. Share. Praise God.
Joni, tubarikiwe leo niko hapa. Amina. Thank you very much for keeping on joining. We want to go to another level. Yeah. And before then, let's go for a short break. And when we come back shortly, tunakuja utuelezee changamoto ambazo umezipitia. Na unapotoa changamoto hizo, ni vyema uweze kutia mtu moyo mahali. Okay. Stay tuned. Well, I believe that you're enjoying our program this evening. Today is Monday, 8 p.m. East African time, the summit of the week. And I tell you that our guest is already in the studio. You can see her smiling here. And we are also enjoying to see you comment. So please kindly make sure you comment, say something. And also, you are a gospel artist. Kindly, there is a number running down there, our screen. Make sure you contact us. Your songs are needed here in our studio so that you can bless many souls. Yeah, so kwa hivyo ningependa labda utuweze kutu mimi uweze kutuelezea changamoto ambazo umeweza kuzipitia tangia uimbaji wako. Okay, kwa kweli changamoto zipo. Na tangu ni kama nilivyosema mwanzoni, kwanza changamoto hii huduma yenyewe ni vita. Kwa sababu mimi husemanga kila siku kwamba sehemu tuliyokaa sisi waimbaji ni sehemu aliyokuwa na kaa shetani. Kwa sababu sisi yeye ndo alianzisha, yeye ndo alikuwa kwa hiyo huwa hatupendi. Shetani hapendi waimbaji kwa sababu tuliingia kwenye nafasi yake. Tunapotukuza Mungu kumuinua, yeye anakuwa anatupiga vita. Kwao kuna vita vingi waimbaji wanapitia. Na kama mwanzo nilivyosema kwamba kusema kwanza nianze tu kuwa mwimbaji binafsi. Unasikia nilikopita. Vita. Vita. Yani unakutana tu kwamba kuna ugumu kusema uanze. Lakini ashukuriwe Mungu, hiyo challenge niliishinda na kuanza kuwa mwimbaji binafsi. Challenge nyingine ambayo nilikutana nayo, kabla hujaenda hapo, labda ungeweza kuambia mtu ambaye anapitia changamoto kama hiyo fanyaje? Mtu ambaye ana changamoto ya anataka kuanza kuimba lakini anashindwa. Anashindwa. Kitu cha kwanza kufanya kuwa muombaji. Kwa sababu amini kwamba Mungu alikuita. Na kama Mungu alikuita, ataleta njia. Atapasua njia, utajikuta tu imepasuka na umepita. Kwao inabidi mtu awe muombaji, kuombea kile kitu ambacho anasikia ndani yake. Usipingane na watu. Usibishane na mchungaji, usibishane kwamba usibishane na mtu ambaye anaenda ni mume wako anakataa, huenda ni wazazi wako wanakataa, huenda ni kanisa linakataa. Cool down. Tulia. Subiri. Wewe unasikia mimi nilisubiri miaka. Lakini nilikuwa najua kwamba naweza kuwa mwimbaji binafsi, lakini muda ulikuwa haujaruhusu. Kwa hivyo kama wewe ni mke na unasikia uimbe, usitumie kifua kwenda kuimba mume wako akiwa amekataa. Hakutapigana vita yako kwa magoti. Kwenye magoti. Praise Jesus. Na ndio maana nilisema pigania haki yako kwa maombi. Kwa maombi. Changamoto ya pili. Changamoto ya pili ambayo nilikutana nao kwenye hii huduma ni changamoto inaitwa studio. Recording. Oh my God. Unaweza kuwa na hela. Una sauti yako. Una nyimbo zako. Ukienda studio. Yaani producer anaweza kukuchelewesha. Unitaka utoe nyimbo kwa wiki moja, akaitoa baada ya miezi tano. Na unaenda kila siku kumuulizia. Kumuulizia. Kwa hivyo amekuwa kama fundi wa nguo. Yaani afadhali wa nguo. Recording kama haujaitwa kwenye hii huduma. Ndio. Unaweza ukakata tamaa. Kwa sababu unaweza kwenda studio, ukakaa hapo asubuhi, ukafika jioni akakwambia rudi kesho tena. Na haujatoka na kitu. Sijui kama ni maproducer wote, lakini mimi nilikutana na changamoto hiyo na ilikuwa inaniumiza sana. Hiyo ni changamoto ya pili. Ndio. Ambayo ilinisumbua sana kwenye studio. Na mwisho. Sio ya mwisho. Kazi ina changamoto mama. Changamoto nyingine ambayo ilikuja, unaweza unapoenda kufanya video. Unaweza ukasema nimeandaa hela naenda kufanya video. Lakini ukakutana video
inahitaji pesa. Inahitaji pesa. Ukaenda na nguo zako, director akasema hiyo nguo hapana. Haiendani. So kama hauko vizuri kifedha, unaweza ukasema basi niache. So hiyo ni changamoto nyingine. Na changamoto nyingine ambayo nilikutana nayo sasa zaidi na mpaka sasa inanisumbua ni changamoto inayoitwa media promotion. Unaweza kuwa na nyimbo nzuri mama yangu. Ndio. Umeimba, kila mtu akisikia nyimbo anabarikiwa. Lakini iwafikieje watu? Ifikeje kwa watu wapokee hicho kitu? Ukienda redioni unaambiwa ukitaka wimbo wako upigwe hapa inabidi utupatie sijui ni 200,000. Hapo nasema kwa hela za Tanzania. Yaani 200,000 ili upigiwe wimbo wako kwa siku tatu. Unajiuliza hiyo ni TV moja. Umetoa 200,000. Na nyimbo itapigwa siku tatu. Na sio watu wote watakuwa siku tatu kwenye hiyo TV. Kwa kuna changamoto kubwa hapo ambayo waimbaji ni wengi ambao wanaimba vizuri, wana vitu vizuri, lakini nani afikishe vitu vyao kwa dunia? Nani afikishe vitu vyao kwa public? Kwa hiyo changamoto inasumbua hata mpaka sasa. Ingawaje kuna hatua nimefanya, lakini mpaka sasa nikikumbuka hiyo changamoto nasikiaga nguvu zinaisha. Kwa sababu hakuna mtangazaji ambaye atakuru yani atakwambia atakupigia nyimbo tu ipige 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 kama unavyofanya wewe unatupigia umpigia pigia pigia. Let us tell the truth. The truth. Yani mimi nimetembea nchi nyingi, nimetembea nchi nyingi, nimeishi nchi nyingi na watangazaji kuna sehemu wametubana. Kuna sehemu wametubana na inakuwa ni challenge ambayo inasababisha wengi hata wanakata tamaa njiani. Ameimba nyimbo zake zimeishia nyumbani kwake yeye na mume wake na familia yake, mwisho akakata tamaa. Sasa inabidi sasa aangalie njia nyingine. Sasa kama hauna yule wito wa ukweli, unaweza ukaacha tu ukafunga. Mimi na marafiki zangu wengi tulioanza nao uimbaji na wana nyimbo nzuri, lakini wamevunjika na nambia mimi tena kuimba siwezi kwa sababu hajawaipata nafasi ya kuenda kufikia watu. Haijafikia watu ambao walikuwa nafikiria wataifikia hiyo nyimbo. Na ameigaramia kwa hela nyingi. Lakini nyimbo inaishia nyumbani. So hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunapitia sisi kama waimbaji. Sijui kama na wengine, lakini mimi kibinafsi nimepitia hiyo. Wow, that's very powerful. Watazamaji wetu, tunaendelea na the Psalmist of the Week program, and in our studios we have Sister Amani ambaye ameimba wimbo pigania haki yako au msemaji wa mwisho. Now, because we want to air her songs right now, singependa tumalize muda wake wa kuachilia nyimbo zake. Naamini ya kwamba wiki hii utabarikiwa mpendwa. Amen. Wiki hii utainuliwa. Amen. Wiki hii utatiwa moyo. Ni kwa sababu nyimbo zake nimesisikia na nimesisikiza na ziko na ujumbe. Amen. Bwana asifiwe. Glory to God. So, nataka kumpa nafasi ili akaseme neno lake la mwisho kutia mtu pale moyo na kisha tutafanya maombi ya siku. Amen. Nashukuru sana mami. Kwa kweli ninataka kuwatia moyo watu ambao wanapitia discouragement. Yani unajisikia unavunjwa moyo, kuna vitu unaanzisha lakini kila unayemwendea anakuambia hautaweza. Haufaulu wewe haustahili. Acha nikwambie kwamba aliyekuita ni mwaminifu. Kama aliweza kunisaidia mimi, na wewe anaweza kukusaidia. Kwa sababu mimi haikuwa rahisi, kabisa haikuwa rahisi, lakini mpaka sasa najisikia kutiwa moyo, kusonga mbele, na ndio maana hata nyimbo zangu nyingi utakuta ni za kutia moyo. Amen. Za kuambia songa mbele, usikate tamaa. Hata kama unaona giza, hata kama uone pa kutokea, keep on moving. Endelea. Mungu huyo anafanyaga vitu vya ajabu. Amen. Kama amenikutanisha na mtu wa Kenya na mimi natoka huko mbali, anashindwa na nini? Utaweza. Ndiyo. Wewe endelea kusonga mbele. Kusonga mbele. Zaidi ya yote kuwa muombaji. Pata muda wa kuomba. Omba peke yako, omba na wengine.
Kitu cha pili, jaribu, jitahidi kulinda utakatifu. Mm-hmm. Mungu anapenda utakatifu. Wow, that's great. Mungu anasaidia watu wanaoogopa dhambi. Hicho ni kitu nilijifunza. Mm-hmm. Ukimtegemea yeye 100 juu ya 100 na kukabidhi maisha yako na muangalia yeye bila kuchanganya. Mhm. Unanielewa ma? Kabisa. Bila kuchanganya changanya. Tunaita uncompromised. Wow. Hiyo hiyo. Mhm. Bila bila kujicompromise. Hiyo hiyo. One day utashangaa tu pap. Mungu anakuletea watu. Pamoja na changamoto ya media ambayo nilisema. Unaweza kuta nimekaa tu mtangazaji fulani tu from nowhere. Sister Amani, nilikutana na nyimbo yako kwenye group fulani, naomba nitumie nicheze leo kwenye radio. Mimi naona ni muujiza. Unaona, huo ni muujiza ambao nauamini umetoka kwenye maombi. Kwa sababu nakuwa sina hela, nakuwa sina jinsi ya kufikia hiyo radio, lakini Mungu anamsemesha mtu kutoka radio ya Kongo, radio ya Rwanda, radio ya Tanzania. Radio, kuna mtu juzi alinipigia akaniambia mimi ni mtangazaji niko Kakuma, Kakuma sipajui. Mwingine anakuambia niko Mombasa, nitumie nyimbo yako niipige, na ninaamini kwamba huo ni muujiza kutokana na maombi. Amen. Pamoja na changamoto Mungu anafanya njia. Mm. Thank you so much Sister Amani kwa kuingia katika studio zetu. Watazamaji wetu tuna wasalute, tunawaambia kwamba kaa hapo hapo, nyimbo zake tunaziachilia. Yeah. Tunataka kufanya jambo la mwisho ambalo huwa tunaifanya katika kipindi hiki, na jambo lenyewe ni maombi. Wow. Praise the Lord. Amen. Ya kwamba tunaamini ya kwamba kwa sababu hizo changamoto ambazo umeweza kuzipitia, kuna mwingine pale ambaye ameweza kufinyiliwa. Lakini katika maombi haya tunayokuombea pia naye atapata kumsaidia. Amen. So nataka tuombe. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya maisha ya Sister Amani. Amen. Tazama, tangia kuzaliwa kwake Baba uliweza kumuteua ili akaweze kuwa mwimbaji wa kimataifa. Na tazama, kuna changamoto nyingi tu amezipitia. Oh, yes. Na ameweza kukiri ya kwamba umekuwa msaidizi. Yes. Amekiri ya kwamba umeweza kumpigania. Yes. Wakati alipoimba wimbo wapigania haki yako. Yes. Aliweza kuona mkono wako. Yes. Akaona, akaweza kuona ukimpigania. Yes. Hata leo tunatangaza. Oh, yes. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Oh, yes. Ya kwamba Baba utampigania. Yes. Upande na upande, mbele na nyuma. Oh, yes. Jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Baba unaenda kumuinua mketisha na wafalme. Oh, yes. Katika jina la Yesu Kristo. Na tunatangaza kila ngome, oh, kila yes. mipango mibaya ibilisi, tunaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Oh, yes. Na tunatangaza ushindi juu ya ushindi katika maisha yake. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Baba namkumbuka pamoja hata na familia yake. Oh, yes. Endelee kuwazingira na mabawa yako. Endelee kuwazunguka na damu ya mwana kondoo. Ili hizi nyimbo zake zikaweze kubadilisha mioyo ya watu wengi. Pia kuna watazamaji wanaotazama kwa sasa, wako pale wanatamani kuimba nyimbo. Wengine wameimba lakini nyimbo zao wameweka chini ya meza. Wengine wameimba wameshindwa, nani atawashika mkono? Wewe Mungu ndio uko na uwezo wa kuwashika mkono. Tangaza katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawa tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu ya hiki kipindi. Tunajua kwamba ibilisi anaweza kukipiga vita, lakini tunasambaratisha mipango yake yote katika jina la Yesu. Baba ni asante, ni kwa sababu sisi tu zaidi ya washindi. Oh, yes. Yani kupitia jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Wow. Our dear viewers, can you write there amen? Time. Amen, amen, amen. And you're gonna be a partaker of this blessing. Amen. So Sister Amani, huh. I want us to look at that camera and we say bye bye. Bye bye. We love you.